Hebu, wasikia hayo. Tume ya mabadiliko ya katiba inatangaza njia za kuwasilisha maoni. Barua pepe, Facebook na SMS kwa namba zifuatazo. Mimi natuma saa hii. Maliza na mimi nitume ya kwangu. Sasa wewe usinganiambie kaingia humo. Bwana, kila mtu atuma maoni yake binafsi. Hey, una check nini? Nimepata habari kwamba unaweza kuchangia maoni bila kwenda mkutanoni. Bosi, sikia habari hiyo. Unaweza kuchangia kwa njia ya Facebook, kutuma SMS au kuandika barua. Bosi, usisahau kutoa maoni yako kwenye tume ya katibu. Maana wewe umezoea kulalamiki kwa kila kitu. Ah, nina kazi nyingi sana za kufanya, sina nafasi. Unapendi sana kusema mtaani, lakini hakuna chochote unachochangia. Nimekuelewa. Ngoja nitume maoni yangu kwa email. Sasa umenikumbusha. Ngoja nimbipu Dr. Mapunda huku Mamtone. Anipigie na mimi nimwambie atume maoni. Mbona haraka haraka hivyo asubuhi? Mwenzangu ninaambia naenda kufuata samaki feri. Ah, mimi nimekuja hapa kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, nimeleta maoni yangu. Na mimi naleta maoni yangu hapa hapa. Toa maoni, tupate katiba mpya. Katiba mpya. Wewe sio hebu. Ngoja bwana. Ule wakati. Wewe kijana. Usubiri. Ofisi yako mzuri namna hiyo. Wewe unafanya kazi kwenye tume ya katiba nini? Tunaonyesha mkumbusha bwana. Hivi hawa watu watume hawa wayakusanyaje hayo maoni? Sijui wanafanya namna gani? Sielewi. Tume ya katiba ina mchakato makini sana wenye hatua 4. Hatua ya kwanza ni kukusanya maoni. Hatua ya pili kuwa na mabaraza ya katiba. Hatua ya tatu kuna kuwa na bunge maalum la katiba. Na hatua ya 4 kuna kuwa na kura ya maoni ya ndio au hapana. Mpaka ije ikamilike. Sio atakuwa amechakachua hii maoni yote wa jamii. Yaani hatua zote hizi wazichakachue. Hivi hata sisi walemavu tuna mchango katika hili? Wewe kama utatoa maoni, unajinyima fursa ya kusikilizwa. Hata sisi wanawake inabidi tujitokeze tutoe maoni. Toa maoni, tupate katiba mpya. Juma, mwaga kahawa mpaka ibaki chenga. Idana football. Mama yangu msasi. Nakwambia pasi 88 ni magoli 6. Hebu tuachane na mambo ya mpira bwana. Kocha jana amesema twende tukatoe maoni yetu kwenye tume ya katiba. Kwani kazi ya kukusanya maoni ni ya nani? Kitu ile natakiwa ni maoni ya mtu binafsi. Sawa. Kwa hivyo leo sitaomakia sera zetu leo. Tena tusio na jazba bwana tunapotoa maoni kwa kushabikia kitu chochote. Kweli kabisa bwana, kwa kuwa katiba ni maisha yetu. Na hii ni nafasi yetu ya pekee kutoa maoni yetu ili tupate na katiba mpya. Kwa kisasi hii na ile inayokuja. Toa maoni. Napendekesha tupate katiba mpya. Sasa hizi jamani. Nzuri. Na nyumbani. Salama. Haya, tunaanza mmoja mmoja. Ndugu zangu, pamoja na kuwa tumehudhuria kliniki, lakini pia tuna wajibu wa kuhudhuria mikutano ya katiba. Ili tutoe maoni yetu, tupate katiba mpya. Mnaonaje na ndio? Ndio. Sawa sawa. Yaani wenesi wewe kweli mzalendo wewe. Wewe mtu haupo kwenye tume. Na niache kwanza. Na wala sio fani yako. Debe la nini sasa? He, baba, mnadhani hii tu ndio yenye haki? Mwenzangu, hivi tutapata kweli nafasi ya kuchangia katiba? Hilo nalo neno, lakini tunachangia shughuli yangu. Hebu nipe nafasi na mimi nikachangie. Mimi kama mwanamke na mengi ya kuchangia. Hapana, uwezi kwenda. Na kama utakwenda basi hakikisha yale niliyoyaandika mimi jana usiku ndio unaenda kuyatumia yale. Jamani, si mnaona mfumo dume wao? Kila mtu anaye haki ya kuhudhuria mikutano na kutoa maoni ili tupate katiba mpya. Sasa nimeelewa. Kumbe kila mwananchi anaye haki ya kutoa maoni juu ya upatikanaji wa katiba mpya bila kujali jinsia yake. Toa maoni, tupate katiba mpya. Katiba mpya. Oni. Bravo Sili. Waweza kutumia. Bora spidi na naona kwenda. Sasa usinicheleweshe. Mimi nakwenda kutoa maoni bwana. Sasa nipe lift. Sasa panda basi ngoja nini? Ewe Tanzania uliyebara. Mimi onyango jakanindo. Nimejisatiti kutoa maoni yangu bila kusawasiwa na mtu ili tupate katiba mpya. Mimi Christina Arambunda, almaarufu Bibi Kiroboto. Ni mwanamke ninayejiamini, nimetoa maoni yangu ili tupate katiba mpya. Naitwa Banana Zoro, niko tayari kutoa maoni ili tupate katiba mpya. Mimi Aidali Muhammad, kama mlemavu, nimejiandaa kutoa maoni ili tupate katiba bora. Mimi Ahmed Olotu, maarufu Mzee Chilo, nimetoa mapendekezo yangu katika tume ya mabadiliko ya katiba ili tupate katiba mpya. Toa maoni, tupate katiba mpya.